Yo, kama kawaida yetu ilivyo, wajibu wetu ni kukufikishia maneno ya Kiswahili ambayo ni misimu, yanaibuka na kupotea, lakini baadhi ya maneno kupitishwa na kuwa Kiswahili. Niko na mheshimiwa hapa, atatutajia neno la Kiswahili ambalo ni msimu, ambalo watu wengi hawalijui. Ataelezea maana yake ni nini, utapata kulijua. Karibu. Unakuaje? Kama kawaida. Shwari. Si unaitwa nani? Mimi naitwa Blamak. Ya, anaitwa Blamak. Jukumu letu ni kutafuta maneno ya Kiswahili ambayo ni misimu, ni magumu, yanatumika na watu lakini watu wengine hawayajui. Mtazamaji analisubiria neno. Ni neno gani ambalo unahisi ni neno gumu ambalo ni msimu linatumika na watu wanahitaji kulijua? Ushubwada. Neno ushubwada. Atatuelezea ushubwada linaelezea ni na maana gani? Neno ushubwada ni msimu ambao una maana kwamba yaani ni kitu ambacho mtu amefanya lakini akieleweki, yaani kwamba umefanya jambo lakini mtu hajalielewa ndio ni ushubwada. Blamak ameeleza vizuri kuwa ushubwada ni neno ambalo mtu ni kitu ambacho mtu anafanya anakuwa kama haeleweki, yani kafanya jambo ambalo sio zuri lakini haeleweki, ndio maana neno ushubwada. Asante kwa kuwa nasi. Tunakushukuru Mr. Blamak. Tunashukuru kwa ushirikiano wako. Asante.